jambo kubwa ambalo analiona machoni pake. Katika nafasi nzuri sasa wamebadilisha nafasi, anakata kisu kile katika nafasi nzuri, Dasri Yahya. Usiniangalia usoni, Dasri akamwagiza golikipa Ali Salim, akamwambia unaweza ukazuia, akasema yes naweza, akamwambia haya chukua moto. Amekutana na shuti chuma kikali moto. Dasri Yahya Bas alijaribu akashindwa, akavunjika moyo. Enoki Atta alikwenda akachinja pasi moja ice cream ama chocolate, akakontrol, akapiga usinizoe tena unikome. Dasri Yahya Bas, Azam Football Club bao moja, Dasri Yahya bao moja. Ni fantastic goal. Adam Salamba ni kona ameutoa, Yakub Mohamed ichuya mina kona ile nafasi. Wow! Mama. Musa Hassan Mgosa anapiga makofi kwamba heko. Yusuf Mulipili anakuwa mchungu kama pilipili. Mulipili anakuwa mchungu kama pilipili. Ameshanyunyiza pilipili machoni kwa Razak Abdallah. Alibaki kushangaa tu na kuona mataa namna hii. Kichuya akaka kona, akasafiri kwenda angani na kuganda angalau kwa sekunde kadhaa. Mulipili akaparaza tu, Razak akaogelea hivi. Wa angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kambani, ukapita pale pale tu kama mshale. Nice goal. Ni mlinzi ambaye amekomandi ile defense line kwa kiasi kubwa sana. Ana level scoreboard 1-1. Rama ameshapenyeza pasi nzuri sana ile kwa Nicolas Wadada. Weka na Chirwa! Chirwa! Hans van der Pijm kwa mara nyingine tena. Mara hili Obey Chola Chirwa, bull striker, anavua jezi. Baada ya kufanya majaribio na kupiga mpira ulienda mawinguni, Nicolas Wadada akapiga cross ile tukutane mwisho wa mwezi. Obley Chola Chirwa akajitwisha ndani ya kichwa chake, ndo sile. Golikipa Ali Salim akanyosha mikono miwili juu kwamba nimekubali baba. Hans van der Pijm, babu anapata tabasamu rua, tabasamu anana.